Korada. Kuda de, kuda de, kuda de. Guys, leo ukiangalia hapo unaweza fikiri ni Parents Day. Kabamba na kajuka. Hizi married men wanatunza wasichana kuliko serikali. Ndio huyo angekuwa na huyo angekuwa ameparara kama fundo. Sasa ni wababa ndio dawa ya wasichana. Lakini shida ya kudadi married man ni kama kuwekea Manchester United kitu. Kwa laini na mnachapo na mkosi. Huyo anajiwaka bole. Brada, leo mama kuvaa uniform ya Sakaja. Nimevaa nguo ya kanjo, haki kasbula mesoda. Excuse me, ni kanjo gani? Nini chama mapenduzi? Ini ya kanjo kwanza ina... Wesu mwambia ni chama mapenduzi bro. Ini ya TZ. Ini ya TZ, uwesa ongea, ambia mama, ambia mama, ambia, ambia mama Samia Suluhu kitu. Mama Samia Suluhu kitu. Mama Samia Suluhu, tafadhali wacha nikuambie, napenda kijana wako anaitwa Raivani. Raivani ananiua. Napenda Rick Rosso. Wewe Rick Rosso ndugu yako anakuja lini Kenya? Aula kanyagi Kenya. Rick Rosso pia ameshingwa ni Bailon. Anadonesha. Anadonesha nyumba ya kupenzi kwa hapo inakaa kama kama ile ya mla mwenye anajenga lakini yake sijui ni nani. Rick Rosso we as Kenya. We know you don't have. Ongea na Bunny Boy. Bunny Boy unasikia demo. Rayvanny. Unajua ni panga wa Bunny Boy. Kwa Tuodo Gola. Lakini Bunny Boy ni mjaluo kutoka hapa Bondo ni yale. Bunny Boy ni mjaluo. Wasu mwambie si Bunny Boy ni mjaluo. Sina word coach. Word of Gola. Amefanya tu kwenda Tanzania akajipea citizenship ya Tanzania. Sasa Bunny Boy demo Facebook anasema kuna venye. Bunny Boy hawezi kuwa mjaluo my friend. Hata vile Brown alikuwa mluya mkamu ndiye tu juice ni mashemeji wakapiga friend la basamu. Vile Brown ni wetu na pia ni yo yupe ya vile Brown lazima ni msafe. Alafu najua hako na zigombea Western. Alafu hako na kusilei ya wajaka. Watile Brown na kwambini kama natoka tribe tatu. Watile Brown na natoka tribe. Kala ni ya? Ya wasa ya Kikuyu. Usikuembe? Ya Western. Kifua. Class ya wajaka. Ya mjaluo. Yes. Lakini wakana wako. Lakini misijai wana mwimbaji mjaluo. Mbra. Wana kuangani kutoka nyakati. karibu na ile boda. Eh? Huyu ndio asiaye. Bondo huko na jela kwanga anatoa watu. Lakini kusema ukweli kwa wajalu kuna mwanaume mmoja mwenye ni handsome, the rest are handsome kimbi kimbi. Kimbi kimbi ni mwanaume mjanga mwenye ni mali safi, akipita mahali watu wanatingika. Wanatingika? Yes, next wangu aliniacha vibaya lakini bado nampenda. Sasa nikuulize simple question. Rayvanny umesema maneno yake kwa vile naenda Tanzania. I don't deal with chihuahuas. Rayvanny kwa relationship yetu ende atakuwa dem. Nitafikia mtu kama Rick Ross. Haya, hapo Tanzania mwanaume mgani mwenye unaona msanii mwenye unaweza deal naye? Mwenye unaweza deal naye ni Mbosso peke yake. Sasa Mbosso. Mbosso juu ako na kifua. Rayvanny anajua anacheza. Wewe unajua huyu anajua Mbosso ama anaongelea Mbosso mwenyewe? Nimemwona kwa TV juu na kuwauliza. Unamjua Mbosso mwenyewe? Unamjua anakuwa? Mimi namwona kwa view sasa kama pale YouTube ama akikuja Kenya. Madangote. Simba Dangote. Ah, huyo ni fisi amezaa kila kaunti, kila kaunti. Ako na mdogo Kenya, Uganda wapi? Nikiingia kwa Simba Dangote huko napata test imeisha. Sasa Simba boy wa Kenya. Na Harmonize. Harmonize. Ah, mwenye anapenda mwingine ni Alikiba. Alikiba ama Nairobi. Alikiba, Huyo naye ni mali. Alikiba na Mbosso only. Diamond. Diamond ni Mbosso kuna bibi mambo ngapi? Sina kama kuna baby mama, juma bibabu huko ni sawa na huko fuata hii. Ni wanaenda kwa Mbosso, ha? Sijapenda hii, lakini nimependa hii si baby mama wake. Kwa kila mimi na baby mama. Sijua wana kumipenda. Mbosso zako tia mandri. Sasa ngoja nikuulize. Kwa chama? Ngoja nikuulize nani Obina. Nikuulize Mbosso unajua kuna watoto wawili wenye mezara baby mama wawili. Wacha kusema ni chairman. Wewe ndio chairman wa mabibi wako dada. Wewe ndio fundi. Wewe ndio na imani. Wewe ndio chairman pa kwenye fundi. Mama nimependa fundi. Fundi wa nimependa Mbosso watoto wawili ni baby mama wawili. Watanishinda yani kwa fundi. Na mimi ndio nimependa. Alafu something surprising Obina. Kitu nyenye nashangaza wanawake wanapenda wanaume wabaya kama wewe. Exactly. Wenye wanazaa watoto tofauti tofauti. Unaona bad men, if you make ukiwa mwanaume mzuri utateswa. Utateswa. What's wrong with you? Kwa kuzaa. You just call me a bad boy. Abraham sir. Sema fireman. Bad boy. Sema bad boy. Whether bad man or bad boy ni two people thing. Ni cocktail. Cocktail man. Yeah, cocktail. Ile wana mix it.
but we celebrate you. You are a responsible father. I'm a very bad boy. You are no, you are a responsible if father. If I get the nyaka pokana, I'm a bad boy. Oh, no. Stay away from that nigga. He's a bad boy. That's good. Very he's good. A heartbreaker. Will break your heart. That's good. Mommy and Nene responsible. Responsible father. But if you are you responsible? Alafu najua wewe. Obina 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 jai shindo kwa vita yote. He has never. Sana sana hata wanawake ashindwa. Mwanamume mwanamume kwa kunya Kenya. Ndio anajua mali obina atakanyaga. Obina tunatele TZ. Tafadhali ujaza TZ. Represent TZ. Ah, sasa amejua na nguvu yeye. Achana kuniharibia ndoa kwa school. Yeye anajua kutoka kwa demo Facebook ndugu. Ndugu ameshiwa na mimi. Tanzania? Au ni wa Kenya. Wewe pia unataka kuchimba mara mengi sana. Ukijaribu tu opina my friend, unaona kasukuru kama ng'ombe. Bado vinda. Utapewa mapenzi ya mzazi. Haya. Hapa nakwambia ukweli. Utapewa mapenzi utakaa kwa Range Rover alafu tena unataka baridi na funguo ya windscreen. Ile ya juu. Hiyo ni? Eh, sasa kwa kasukuru najua mmevaa bondudi, huitishi baridi. Naenda sikulu mbaba bila gari hiyo ni njana tamaa. Hiyo ni pressure ya ndoa. Na kiza alikuuliza sasa sulora anapanda bike. Anapanda bike. Na tuko na mtu kuja. Wewe ndiye kupenda ndio ile amekuona amevaa ni ya ganja na fikiri kama sagaji amekupenda. Ama na fikiri ni sio agregaja. Suona na mwalimu. Sasa na Aya mwingia, yule mwingia zibidia. Mimi ni sio agregaja. Ama mama ndofanya ndio. I don't want to know. I don't see how I can get that. You look good. You look good if you want to report. I'm going to go to the school. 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 I'm going to Alazama badala ya tona mavuta, lakini demas kule fair. Katoto ni ume, ume, me, me, me. Hama ni jarabu kutu ni deti ni nani ya wilipola ni unjo moyo. Najwa wilipola ni za kuunjo moyo baki na wili cheungisha. Nga, hiyo hali pregi mepua lakini wilipola. Why me? Why me? Alapa nakuwaja na gari nakaka school bus. Alapa natuambia na hata imoto amefunga fungo. Naka kitu ka yelo peki haki wa tawa. Wanazama nani Stephen Mboboya kijaribu tu hivyo. Ah, Stephen Mboboya. Akupata hivyo. Maybe ni mpea advice. Saidi wakieka tu wilipolo hapo, achana wilipolo huyo si chulo. Ezra, Ezra. Wacha ni kuambia malisavi kwa wasani, achana tuone nani. Na Kenya kunanga mzani malisavi. Mpesa tu nimawasha kidogo, wacha nitafute malisavi. iPhone inawasani, masafisha. Kwanza opina iPhone 15 na ushanga. Mwaka mafisa ni nasa. Nekaka malifisa mbona kuna lips. Nataka kwenye ina lips, unge unge ni fida. I don't know. Goye msani malisavi. Wakilipro nae. Sia ni marisafi ni mbrown. Yani unajua kuna handsome na mbrown. Yani mbrown. Acha tujaribu. Nani ndiye anaweza kuwa marisafi kwa wasanii Kenya? Wanaume? Tungetumia bien lakini varanda maoze kamzuka. Kingaka kingaki tuwakona ni hai. Haroboy kituwakona ya marisafi na Nadia Mukambi. Wacha tuangalie. Acha tumie tu opina kwa mfano. Sia tuweni mahali. Tumie tu opina kwa mfano. Yani hiyo mahali tumeweka kwa mfano. Nipiwa unajua mtu kama opina ukienda na yeye. Hata usipo tumia eni ni hiyo tu shika mimba. Stephen Mboboya akifunga tu mlango. Mimba mengia. Na yeye kina Stephen Mboboya itokangi. Una meza madawa na nangani na madakitari mpaka na kwambi pija saba za mbibu. Nanda atoki. Wewe lakini jaribu ya kina opina, unaruka tu hivi siku hidi. Usha toka. Ya matajiri, imdome na nondu rejiroba nasema hapa suwezana. Simbo boy. Unagongo na trailer ndemile uiche, lakini mingo. Unakufo hivi lakini katika kalisabaye. Wajari, ya kuna kalisabaye. Kama hao. Ayume. Kwa kato yo. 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 Kwa kato yo.